Umetoka shule? Ingia basi. Tuingie. Umetoka shule? Umesoma nini? Umesoma nini leo, mam? Buku gani? Ya shule. Alafu mkafanya nini ingine? Tukakula chakula. Chakula? Chakula na nini ingine? Na watermelon. Watermelon. Alafu mmesoma nini? Chakula. Mmesoma nini? Tumesoma kitabu. Mmemodel ama mmefanya hizo nini? Modeling. Mmemodel nini? Mmetengeneza nini? Numbers. Numbers. Number? Number. A, B, K, D, E, D, I, J, O. Wacha kufanya hivyo. Q, S, G, A, J, K, L, M. Hizo ndio ma model. Alafu mkimaliza ku model mkafanya nini? Tukacheza nje nje. Mkacheza? Alafu? Tukalala. Mkalala. Alafu mkafanya? Sijui. Mkangoja basi? Alafu mkakuja? Sawa. Basi, enda ututoe nguo. Alafu kuje kunye nini? Kunye chai. Sawa?